Mtazamaji, kama ulivyomsikia Rais Uhuru Kenyatta, ameahidi kuwa mzozo na msongamano ulioko katika mipaka ya Kenya na nchi jirani ya Tanzania itatatuliwa haraka iwezekanavyo ili kufanikisha biashara baina ya mataifa hayo mawili. Robert Ouma sasa anazungumza na madereva hao eneo la ICD jijini Nairobi wanapopakua na kupakia shehena ya makontena. Moja kwa moja tuvuke huko ili tupate kauli ya madereva hao. Robert Ouma, usikani kwako. Ni kweli niko katika eneo la ICD hapa jijini Nairobi kujaribu kupata maoni ya madereva wa magari ya masafa marefu ya kusafirisha bidhaa kutoka taifa hili la Kenya hadi kuelekea katika mataifa mengine. Tangu kuwepo kwa janga la corona, kumetokea baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiwazuilia kuweza kuendeleza kazi kama kawaida. Kumekuwa na vikwazo vya kuweza kupita katika mipaka ikiwemo katika maeneo ya Isebani, ya Lungalunga, Holili pamoja na Namanga. Je, kuwasili kwa rais wa Jumuiya ya Tanzania Hamia Hassan Suluhu ni suluhu ya swala ambalo limekuwa likiwatatiza? Pengine niseme na unieleza kwamba jina lako nani na maoni yako ni yapi kuhusiana na ile utazungumza, alafu unieleza jina lako, alafu unieleza. Naitwa Boniface Kioko. Alafu shida yenye wangu inapatikana kwanza kwa barabara. Mostly unaweza pakia mzigo. Alafu kupakia mzigo uende ubane mahali. Ungojee mambo ya tuseme kama iko fit na nini. Hiyo barua unazamaliza siku kama 3-4 ukiongojea ikuwe through. Mambo mengine haya unaweza pakia mzigo uende ubane mahali. Ukiongojea mzigo utaremshwa. Umalize hata wiki. Alafu pia pale mileage yako ushamaliza, si matatizo. Unadhani kwamba kuwasili kwa rais, kwa mfano rais wa Tanzania Hamia Hassan Suluhu katika taifa hili, kuna mzozo ambao umekuwa ukitokea katika mpaka wa Kenya na Tanzania. Hilo unaona kwamba kuwasili kwake hapa nchini ni suluhisho? Ni vizuri wafikiane na president wetu ndio wapate kushikana vizuri. Angalau iwe kuvuka mipaka. Hakuna matatizo. Pia nchi ikuwe kimoja, Kenya na Tanzania. Asante sana, nitarudia kwako kwa muda usiokuwa mrefu. Alafu nieleze ujumbe wako kwa rais ni lipi na matatizo yapi ambayo huwa unapitia ukiwa barabarani? Matatizo yale, mimi ninaitwa Geoffrey Kakai, dereva hizi magari kubwa. Tatizo kubwa kwanza ni jam za kule boda. Sasa wakishughulikia mambo ya boda hii ya COVID hii, kwanza hizo mambo ya barua da delay basi, hiyo tu tutakuwa sawa. Kama vile amekuja huyo president wa Tanzania, waongee na huyo president wetu hapa. Basi mambo ya jam ndio inatuumiza barabarani. Unaweza kaa kwa barabara katika kwa muda wa siku ngapi ukishapata cheti? Kama siku 3, siku 4, usiku na mchana pale kwa jam. Masuala ya kutokea kwa visa vya wizi katika mipaka umesikia ama? Tunaibiwa mafuta, unaibiwa. Wewe ukilala sababu uko uchovu na uko peke yako, usinzia kidogo mafuta unatolewa. Naibwa na sana sana matajiri wetu wajui hiyo. Na kwa ni kwako inakuwa mwenyewe anasema mafuta ni na kula. Ujumbe kwako kwa rais ni lipi? Washughulikie mambo ya jamming, shida ni certificate ya COVID ina delay sana. Washughulikie tu, tunaenda moja kwa moja tukirudi. Asante sana kwa maoni yako. Jinsi umeweza kusikia, ni kweli kwamba magari haya masafa marefu huwa yanasafirisha bidhaa kama vile sukari, simiti pamoja na bidhaa mbalimbali tu. Lakini jambo ambalo linaendelea kuwa tatizo ama kikwazo kwa madereva hawa wa magari ya masafa marefu ni kwamba endapo Rais Uhuru Kenyatta atapata kuwa katika mazungumzo na rais wa Jumuiya ya Tanzania Samia Suluhu, basi huenda kukawa na jambo ambalo tunaitwa kwamba afueni kwa swala hili haswa kukuza uchumi na usafiri uchukuzi katika mipaka ya Kenya, Tanzania na mataifa jirani.